Mapema hii leo afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally alionekana kwenye viunga vya ofisi za TFF mitaa ya Karume pale Dar es Salaam, kubwa ikiwa ni kusikiliza shauri lake la kesi ambayo yeye ameitwa kamati ya maadili. Mara baada ya kusikilizwa kwa shauri hilo, Ahmed Ally anafunguka kiini cha yeye kuitwa kamati ya maadili. Huyo hapa anafunguka. Nachoweza kukiri na kuthibitisha ni kwamba nilipokea wito kutoka kamati ya maadili ikinihitaji kufika hapa kwenye kamati ya maadili kwa ajili ya kusikiliza shauri langu ama kesi yangu ambayo nimeshtakiwa na klabu ya Yanga. Na kesi yenyewe inasema ya kwamba kwenye mkutano wangu wa uzinduzi wa tawi pale Mbagala Chamazi nilitoa sentensi ambayo inasema adui namba 1 wa Simba ni Yanga na namba 2 ni Singida. Kwa hiyo wao wamechukua hiyo kuwa ndio kesi, na ipo tafsiri ya wao ambayo wametafsiri maneno hayo na kawaileta kwenye kamati ya maadili. Na leo kamati ya maadili imetusikiliza pande zote mbili, kila mmoja amewasilisha ushahidi wake. Kwa hiyo tunachosubiri sasa ni kamati kukaa na kupitia mawasilisho ya pande zote mbili, na baada hapo watoe hukumu kulingana na kanuni na sheria na miongozo ya mpira wa miguu. Hicho ndicho ambacho nipo kwenye capacity ya kuzungumza, lakini zaidi ya hapo siwezi kusema kitu kingine chochote kwa sababu kesi bado ipo kwenye kamati husika. Unapoleta kwa namna gani nyingine yoyote, maana yake sasa nataka nianze kufungisha. Tusubiri hukumu itoke, tutakuwa kwenye nafasi ya kuzungumza, lakini kwa sasa siwezi kusema chochote. Ulipata nafasi labda ya kuomba radhi kwenye kauli hiyo ambayo imeleta taharuki? Sasa wewe unataka nielezee proceedings, yani nizungumzie kilichoendelea kwenye mahakama yetu. Tusubiri muda tutapata hukumu, na baada hapo tutazungumza kiundani zaidi. Hapa ni mahakama. Tutazungumza kwenye wana Simba wanasubiri sema. Tutafutane kesho kutwa, hapa tuko mahakamani. Kulikuwa kuna hofu labda ili shauri inaweza kusababisha labda kupelekea kufungiwa labda kwa muda fulani. Hakuna hofu kama hiyo ambayo umepata hapo kwa ndani? Unataka nizungumzie hukumu Diego? Tusubiri tu hukumu itatoka, basi kila mtu atapata haki yake. Sababu inaweza kama imechangia kupoza kwa dabi. Hapana dabi na moto wake mzee. Ile ni mechi ya kihistoria. Ni mechi imeanza kuchezwa hapa uwanja huu. Pigwa hapa Simba na Yanga hapa uwanja wa Karume. Ikahamia uwanja wa Bibi, shamba la Bibi, uwanja wa Uhuru, zamani uwanja wa Taifa, na sasa hizi Benjamin. Kwa ni mechi ambayo ina historia na nchi hii, haiwezi kuathirika na tukio jingine lolote lile. Dabi unabaki pale. Hii isumbui, maana kutoka hano ni kila saa unatoka unarudi. Isikusumbue. Haisumbui. Dabi, utamu wa dabi haupimiki. Kwa hano unatoka hiyo bado kuanzia kesho. Kwenye dabi. Wewe utakufuatilia. Wewe unashinda hapa, shida yako nini? Unashinda hapa. Piteni kwenye vijiwe mzungumze na wana Simba huko. Usinde mahakamani. Sasa nyinyi mnashinda mahakamani afu unazungumzia nini? Shindeni kwenye vijiwe.